Hello, habari, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Veronella Urembo na Fashion. Karibuni sana kwa kuwa unaiangalia hii video. Unakaribishwa sana, karibu sana. Utajionea hapa hapa mishono mbalimbali. Pia utajionea mitindo mbalimbali ya kusuka nywele, pia utajionea video mbalimbali za urembo asili. Unakaribishwa sana, karibu sana. Pia jisajili mkono wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza ile neno, halafu tatokea kengele. Bonyeza na ile kengele ili uone unapata taarifa ninapotoa video mpya. Leo ni siku nyingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana ya mabi harusi. Kama mnavyoona ni mishono ambayo ni mizuri sana. Utaona mishono ya kila rangi, kuna rangi ya blue, maruni, nyeupe, nyekundu. Pia kuna rangi nyingi nyingi utaziona kwenye hii video. Pia unaweza kututembelea kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Veronella Urembo na Fashion. Pia TikTok tunapatikana kwa jina la Veronella Urembo na Fashion. Lakini unaweza ukatupata Facebook, tuna grupu linaitwa Mishono Pambe ya Vitenge na Vitambaa 2020. Unaweza ukaenda kule na ukatupata kiurahisi sana. Ukaangalia mishono mbalimbali kwa njia ya picha. Nawapenda sana. Bye bye.